Niko na mbunge wetu bwana Shako. Shake. Mbunge wetu wa Taveta. Mbunge wetu wa Mwatate, sorry. Mbunge wetu wa Mwatate, mpigeni makofi. Niko na mbunge pia wa Senate wa kutoka Nyeri County. Anaitwa Mheshimiwa wa Matinga. Pigeni makofi. Niko na Daniel Nanok hapo, mbunge wa Turkana West. Pigeni makofi. Niko pale na Mheshimiwa Nyamoko, mbunge kutoka Nyamira. Niko hapo na ndugu yetu Mlamamba, Mheshimiwa Danson Mungatana, senator wa kule Tana River. Sindio? Niko hapa na Karoli Ombondi, mbunge wa kutoka Homa Bay. Niko hapa na Mheshimiwa Kamuren, mbunge wa kutoka Baringo South. Niko hapa na nani sasa, hawa wadosi wengine wote. Mheshimiwa Mudhama, mnamjua, ni jirani wenu hapa. Sindio? Na niko na MD wa Portland hapo. Asante sana Mheshimiwa. Asante. Na governor wetu yuko hapa na hawa wadosi wengine wote. Alafu sasa wale wenye kutuajiri gazi ndio nyinyi. Sina mna hiyo? Na muko heri hata nyinyi nae. Sawa. So na MCS wetu wako area, siwajui majina, lakini MCS wetu tunawapenda sana, asanteni sana. Na pale tuko na mama wetu Naomi Shaban, mpigeni makofi jameni, mama wetu Naomi Shaban. Na tuko na mzee Masden Madoka pia, mpigeni makofi, baba wetu mzee. Otherwise, na tuko na comrades wako area. So otherwise, asanteni sana, na wapenda sana, na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much, God bless you.